Nilimwalika Juma, nilimwalika Kassim Kiroboto kwa sababu umeona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kassim Kiroboto mzito wa vina. Haya katika maendeleo ambayo anatakiwa kufanya watu. Ongea kwenye mic. Katika maendeleo ambayo ndio kwa watu kuyafanya ni haya. Amefungua njia. Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshinda. Lakini kiboko. Huyu mjomba. Kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu. Kukutana naye leo. Namba zangu zile. Namba zangu zina akili kama zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje naangalia tu. Jamani mwanangu, Mungu abariki, ila msiache dua. Tuache. Mwenyezi Mungu mweke mbele. Ni kweli. Sisi wengine hata hizi sanaa kitu cha kawaida. Sisi wakali. Amna tu wewe. Wakali. Mungu awabariki. Endeleeni na nguvu hiyo. Sawa.